la Kenya mwaka wa 2022 kwenye bunge pale tuna mbunge wa Lang'ata Mr. Jalango. Yes. Tuna mbunge wa Imenti South North Imenti anaitwa Honorable Jesse Maka Jesse. Tuko na mbunge wa kule Moranga Odi wa Moranga. Bas. Mbunge wa Starehe Jagwa. Bas. Mbunge wa Dagoretti Street South of whatever KJ. North KJ. Hile bunge itakaa namna, na pia tuko na tuko na Oscar Sudi ako hapo ndani. Pia tuko na mbunge mgani mfanifani Lonyangapua ameenda tamu ya pili, kama panaweza rudi huko ndani ameingia bunge. Hiyo bunge itakuwa namna gani? Kwanza sasa speaker ni MC Jesse. Hey. Unasikia, hey, Jalas, introduce me like an MC. Wamesahau wako kwa bunge. Sorry. Alafu anaambia Anne Waiguru amguze. Kila mbili za Domanga. Unaona Rachel Shebesh anasema no, it's me. Anamwenda unaona. What a parliament will it be, jamani, na watu. No, I think kama kuna bunge, na let me tell you, si maajabu, bunge ambayo kina Jesse, kina Erico Mwondi, kina nani yo bunge hiyo, mwengu watafanya kazi vizuri. Mchezo. Mwiki. Hakuna mchezo. Mchezo mwiki. Ebu, ona Odi wa Moranga. Ako pale pia anataka kutoa hoja. Amepeleka mswada hapo ndani. Shida. Odi wa Moranga ndo limekuja. Odi. Mimi nakwambia, na this will ignite. Alafu ikifika 2027, Steve O Simple Boy anataka ubunge wa Kibra. Tamtoa mbio. Vijana. Tumesimama. Vijana, tuwache miadarati. Alafu baada ya hapo, after 2027, Erico Mwondi, atakuwa president wa Kenya. Madama. Madama. Check, nataka kusimama. Check, mkua nataka kusimama. Vre. Bro yangu hako. Tumekubali. Nando hii majotea. Na nini mbae, nini naingilia, lakini si majoka nini. I want to send you to those guys. Wata ni kutume, na kutuma kwa Jesse, na kutuma kwa huyo Odi wa Moranga, na kutuma kwa DNG ambaye anataka kuwa MCA hapa Woodley, na kutuma kwa msanii yote ambaye anataka kuwa mbunge ama MCA, wasome kutoka kina KJ hapa, tafadhali, ukienda katika maeneo ya mambo ya kisiasa, tafadhali weka comedy kando. Unasema KJ alikuwa anachora cartoon. Anachora cartoon, watu wameenda kuongea mambo ya biashara pale sio nini. KJ akata sikubwa vina ameinama hivi tu. Sasa mtu alizoom picha. Amechora kikaragosi pale. Ni nini hiyo? Ni nini hiyo? No. Hii Kenya itakuwa ya makaragosi. No. Wafanye kama Mohamed Ali. Aliingia bunge. Alitulia wapi? Tulikuwa tunatarajia atatuletea vitu moto moto kutoka kule ndani. Tulitarajia kichopevu. First hand information. Alisema akienda bunge atakuwa anachambua kutoa siri za ndani. Alifika kule. Hey, Mohamed Ali alinyamaza my friend. Mohamed Ali alinyamaza my friend. Lakini hata kizungu hakufuatilia manani. Amesimama na Kiswahili kidete. Na hakiwachi. Sasa hii bunge itakuwa namna gani? Napiga hesabu. Lonyangapua tena. Amekutoka governor, amekuja kuwa mbunge sababu governor wezi nata mbini. Tamu ni moja, Lonyangapua kama mimi nitakuwa mbunge hapo kote. Hapo. Oscar Sudi, hapo. Hiyo ni uongo mtupu. Hapo. Street nani, hapo. No. Hiyo ni uongo mtupu. Na kama hamtaki, kana mama yako. Mimi ni kondani. Alafu kwa bahati women rep wa Nairobi akuwe sasa Esther Passage ameshindwa ni Millicent Omanga. Omanga na baraka. Omanga na baraka. Aingie pale. Alafu sasa na babu wino pia arudi huko na hii brown yake. Ibunge itakaa na mlagani. Alafu Maka Jesse aone huyo Millicent Omanga. Omanga. Eh. Uone kama mswada utaendelea. Unataka kumaanisha nini kuhusu Maka Jesse? Maka Jesse namjua ni rafiki yangu. Na unasema kama unajiona kwa vilemba hawa. Anakuanga distorted na kitu kidogo tu. Tulikuwa tunachekesha mahali.
Alafu, alafu nikaona siliti ikapita. Unasema mbunge wa Imenti South atalita shida. Mbunge wa Imenti South akashika microphone nikaona anatetemeka. 2022 just say. Alafu audience iko hapa. Siliti ilikuwa inaende huku. Sari sari. Akaanza kuimba sari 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 sari. Hatari sana jamani, what a parliament will it be na hao watu wakiwa pale ndani. Najaribu kupiga sababu zangu, unafunga macho hivi, najaribu kutoa, utafuta ufunuo kama huo, itakuwa namna gani? Itakuwa namna gani hapo? Alafu sasa Kenya hii itaishi aje? Alafu from there unajua sasa wasanii wengine kutoka katika bunge 2022 yeah. 2027 sasa kila mtu anataka kuingia mbunge yeah. Sema joka hapa asa pia anataka, lakini najua yake pia anakimbia nishaonyeshwa na Mungu pia anataka kuenda. Very soon. Kuangusha asubuhi. Nani? Yeah. Nani anguki? Hakuna. Ndio unasema joka wewe. Hakuna. Sema joka huyu msana akujua. Wewe usiniangalie vibaya. Wewe siongee na shemeji vizuri. I am your pole mulamoa. Pole mulamoa. Yaani pole. Nilikuwa kwa nimesauliko. No, usiseke asira. Usiseke asira. Hii inaitwa base.